wanaoita Raksha Bandhan. Mwanamke alijibadilisha na kujipa uzee, akaenda kuolewa katika familia, akakuta kuna mtoto wa kike mdogo kabisa huyu hapa. Mtoto huyu Mwenyezi Mungu alimpa maono, anamjua mtu mzuri na mtu mbaya. Mama alipoweza kuolewa pale, alijuta kwa nini kaolewa. Balala mtoto sio la dunia hii mzee baba. Eh bwana, huyu ni moto wanaoita Raksha Bandhan. Kutana na vita ya mtoto wa kike mdogo, anapambana na mdada alijivika uzee.